الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. الآية. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. بعد يكم شكر من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة انتم محمد صلى الله عليه وسلم وتكوف وإسلام نوصي بعد يكم يوصي نسيان كم من يزمه سبحانه وتعالى. Kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani takatifu: inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahara, ni miezi 12 katika kitabu chake. Kuanzia Mwenyezi Mungu siku aliyoumba ardhi na mbingu, hivyo ndivyo alivyoiweka miezi na hivyo ndivyo alivyotufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia miezi mitukufu ndani yake, na akatuambia tusidhulumu ndani yake nafsi zetu. Alhasili ni kwamba baada ya kufahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idadi ya miezi na kwa mpangilio aliyouweka Mwenyezi Mungu, na kwa mafunzo ya mitume mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukalifahamu hilo, basi baada ya kufahamu na kukubali kuwa hisabu ya miezi ni hiyo na mpangilio wa Mwenyezi Mungu ni huo, Mwenyezi Mungu ndani ya aya nyingine aje kutuambia lima takuluna ma la tafalun, kwa nini muje museme yale ambayo nyinyi hamutayafanya au hamuyafanya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kututajia miezi hii anatufundisha utaratibu na namna ambavyo tutajua miezi itaenda, na utukufu wa miezi na siku za ibada tofauti ambazo sisi tutawahi kuzifanya kwa mwelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue hii ni siku ya jambo fulani, hii ni siku ya jambo fulani,
kama alivyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyotushiria Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo kwa aya yetu hii tunajenga maudhui ya swali, je, munasherehekea nini? Je, munasherehekea nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni sherehe ametuwekea, na sherehe alizotuwekea Mwenyezi Mungu huwa ni ibada kwetu sisi moja kwa moja. Tuziachapo tukafuata nyingine, basi tukae tukijua zitakuwa si ibada, itakuwa ni maasia. Idadi ya miezi tuliyopewa, tumepewa miezi mitukufu minne, ambazo ukiangalia ndani ya miezi hiyo kuna misimu tofauti ya ibada ambazo wanadamu wafaa kuzichangamkia. Tukiangalia ndani ya miezi mitatu iliyofuatana mitukufu, kati hapo mwisho mwisho tukienda, tunapata tuna ibada kubwa ya haji ambayo tunaifanya na tunamalizia na sherehe ya Eid, ambayo ni ibada yenye utaratibu mzuri sana, ibada inayojenga heshima sana, ibada inayojenga huruma sana, ibada inayoleta tamasuk baina nnas. Tukienda mbele katika Muharram, tuna saumu ndani yake, na hapo hapo katika Dhulhijja kuna siku tukufu ambazo lao mtu atafanya ibada anapata mengi na mengi ndani ya ibada. Kisha tuna mwezi wa Rajab ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sharafu zake ndipo pale kamchukua mtume wake kwenda kumpa ibada tukufu mno ambayo ni imaduddin, nguzo ya dini. Kisha katuwekea na mwezi kando wa Ramadhani, ni mwezi ambao mkubwa mno, wenye fadhila nyingi sana, na ukimalizikia Mungu pia katuwekea sherehe ambao ni sherehe ya ibada ya kusali Eid. Kwa ajili hiyo utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina akawaona watu ambao ni Mayahudi wanafanya ibada ndani ya siku hizo na kusherehekea siku mbili, akawauliza ni lipi lililowafanya muwe na sherehe kama hizi? Basi nawaambia, Mungu kawabadilishia siku hizi mbili nyinyi waumini, nazo ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Sasa ndio tukatangulia kusema kwamba Mwenyezi Mungu katuelekeza katika miezi hii 12 na mtume katuelekeza tujue vipi tutasherehekea. Basi ndilo swali letu linakuja likisema, mwasherehekea nini? Nikisema hivi ni kwamba tuko Waislamu wanaoacha sherehe zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea, wakaenda katika sherehe zisizo zao, wakiwa yusharikuna ghairahum, wanashirikiana na wasio kuwa wao, fi a'yadihim wa kufrihim,
katika idi zao na ukanushaji wao wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa twamalizia mwezi ambao umewekwa na watu, mwezi wa Disemba, ambao leo utaichunguza miezi ambayo Mungu hakuitaja iliyowekwa na watu, utakuja kupata kila mwezi kwa malengo yake walioyaweka wao wanadamu. Fanyeni utafiti, mchunguze kila jina la mwezi kuanzia Januari mpaka Disemba, utakuta kila jina lina maana yake na makusudio yake, ima ni kwa katika siku zao na hisabu zao maalum, ama ni jina la mfalme fulani au kasisi fulani. Kwa ajili hiyo na sisi tukaamua kufuata na kuyaita majina haya na tukayatambua zaidi. Ndipo wanavyoni wakaanza kueleza, japokuwa yako kwa urefu mno na mimi nitayataja kwa ufupi sana. Wanasema katika takwimu miladi, au kwa jina lingine takwimu al-gharbi au takwimu al-gharburi, hizi zote ni katika takwimu zao za miezi, kama ambapo sisi tuna miezi tunayoita 12 ya Hijri, na wao wana takwimu al-islami, na wao wana takwimu ambayo tunaijua takwimu al-miladi. Sasa haya waliyaeka wao kwa makusudio yao, lianna iddat as-sinina au addi as-sinina. Imeitwa takwimu miladi kwa sababu kuhisabu miaka kwa wao, yabda'u min as-sanati allati, kutokana na inaanza kuanzia mwaka ambao ulida Isa alayhi salam. Wanaanza kuhesabu kwa hisabu zao kuanzia mwaka wa kuzaliwa Isa alayhi salam, mwana wa Maryam. Kama yaatakidu wadhi'u, kama anavyoitakidi huyu aliyeweka, mmoja katika walioweka majina haya na takwimu hii al-Armini, ambaye alikuwa ni mmoja katika wanavioni Arrahib Yunisu, huyu bwana ni mmoja katika walioweka takwimu hizi, wakiwa wanaitakidi kwamba hisabu ya miaka ilianza kuanzia kuzaliwa Isa, yani kulingana na hisabu zao. Na huyu ni katika wa Romania, ambao kama tarehe inavyoeleza wao walikuwa na hisabu zao za Kiroma, wakiendelea nazo hisabu hizi walizokuwa wakiendelea nazo walipojitia katika unasara, wakafuata wanasara, wakawa wameingia katika dini hii, hisabu zao waliingia nazo. Walipoingia nazo katika dini hii, basi wakaathiri, kwa kuwa wao waliingia kwa wengi, ikawa ndiyo hisabu inayoendelea na kuifuatilia. Na huyu ni papa wa 13 ambaye alitokea katika karne ya 16. Hisabu hii ikaendelea mpaka ikashika nguvu. Lakini angalia, nguvu zao hazikukomea katika Ukristo peke yake au katika unasara peke yake. Wameendeleza kutia nguvu hisabu hizi na kujulikana huku, mpaka ikaweza kupenya katika Uislamu, ikawa Waislamu. Wallahi, mara nyingine lau utajaribu kumwambia mwana wa Kiislamu Rabiul Awwal ni mwezi wa ngapi,
jawabu kubwa atakalokwambia, atakwambia ni mfungo sita. Lakini muulize, ni mwezi wa ngapi katika tarehe ya Kiislamu? Rabiul Awwal. Utaona hapo akihanyahanya na kuwayawaya. Ndio bona mpaka baadhi ya madaris na shule na sehemu katika mambo ya IR hii yanayosomeshwa, wakajaribu kuwaimbisha watoto kujua miezi ya Kiislamu. Lakini hili nalolisema lisende kwa watoto tu, hata watu wazima mara nyingine linaweza kuwatatiza. Lau utamuuliza Rabiul Awwal ni mwezi wa ngapi, ujemuulize Rajabu ni mwezi wa ngapi, ujemuulize Shawali ni mwezi wa ngapi, ujemuulize mfungo tatu ni mwezi wa ngapi, pengine kwa kuwa amesikia mfungo tatu atakwambia ni mwezi wa tatu. Hivi ndivyo mambo yalivyo, ambapo mfungo tatu ni mwezi wa kumi na mbili. Sasa haya mambo watu wameyapanga kimpango kisawasawa, mpaka wakatufinika tukawa hatujitambui. Na waliloliweza kabisa ni katika mipangilio hata ya kikazi, wakaeka na mishahara, ikawa itatoka kwa miezi hii, ikawa ndiyo hisabu sasa hushikwa kwa nguvu zaidi, kwa sababu kila mmoja afikiria mwisho wa mwezi. Tukalengeshwa ile dunia vile ilivyo na vile watakavyoipeleka, na sisi tukanyosha shingo tukaenda sampuli hiyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia wazi kuwa Mungu kashawabadilishia siku hizo mbili, akawaekea siku nyinginezo mbili ambazo ndizo siku za kutambua kuwa nyinyi tayari muko katika sherehe ya ibada yenu ya Kiislamu. Hii ndiyo sherehe ambayo mwafaa kuifanya. Ndipo mmoja katika washairi, kwa kuutazama usumbufu wa waja wanavyosumbuliwa, wanavyovurugwa vitwa vyao, akasema: la shay yujibuni, hakuna kitu kinachonipendeza kabisa mimi. Yakulu musafir, husema msafiri, fil bas, akiwa katika bas, la radio wala suhufi sabah wala talai ala alqilal, uridu an abki. Angalia yale mazoea tulionayo, asema hakuna kitu kinachonipendeza. Hata msafiri akiwa ndani ya gari, akiwa ndani ya basi, husema ya kuwa gari haina hata redio. Na ndivyo tulivyo. Njoni usubuhi muangalie watu wanavyosimama steji, tena uwatazame na wanafunzi ambao tuwatarajia kuwa viongozi kesho, akwambia gari hii sipandi, haina ngoma. Yuko chini, siipandi, haina ngoma. Mtoto katelewa kurudi, ukimuuliza kwambia kulikuwa na jamu, kumbe alikuwa ngojea gari yenye ngoma. Sasa msafiri asema ya kuwa hakuna redio wala hakuna gazeti la usubuhi, nikaona kwa semanini na kwa semanini, wala sioni cha kutungilia katika milima, hakuna kitu kinachonipendeza. Haya ni maneno ya msafiri. Usafiri, uangalie ulimwengu, usione kwamba ni maneno ya msafiri tu. Haya ni mafumbo tumepewa tuweze kuyafahamu na tuweze kuyafumbua. Asema wayakulu sa'iq, na dereva naye husema, intadhiru rusula, ngojea kufika, ila almahitta, mpaka steji, wabki wahdaka,
mastata'ta, ukalie peke yako uwezavyo. Haya ni maneno ya dereva kumwambia abiria aliyekuwa alia kuwa gari halina ngoma, naye akamjibu hivi. Na vile vile asema mwanamke katika fumbo lake lengine, naye ana aidan la shay'an yu'jibuni, mimi pia sina kitu kinachonipendeza, sina kitu kinachonipendeza. Dhalaltu ibni ala qabri, nilimdhalilisha mwanangu kaburini. Faajabahu, ikampendeza ile kaburi yangu. Wanama walam yuwaddi'ni, akalala usingizi starehe wala hakuniaga. Tumia bongo yako uyafikirie kwa undani. Mama asema namdhalilisha mtoto wangu tena katika kaburi yangu, lile lote nililomfanyia la udhalilifu likaweza kumtia usingizi rahmu starehe, akalala wala miwaddi'ni wala hakuniaga. Ni maisha tunayokwenda nayo. Angalia watoto katika maisha tulionayo, tuliovurugwa, watukwapo na mama zao hawafikirii hata kuwafuatilia. Huhitari ende akakae katika kuchokora mapipa na kulala katika majumba magofu, akiona hali hii ndiyo yamridhisha kuliko hata kuishi na mama. Pengine haya waweza kuona ni maneno tu, bali ni hali ambazo ziko kwa watu, maisha wanayoishi hawajui waishije, hawaoni pa kuelekea, mpaka mtoto anasikia tahfash kuishi na mzazi wake, akaona ni ubora na urahisi afadhali kuishi katika kuchokora mapipa. Ni maisha ambayo twaishi nao, wala sisi hatuyafikiri wala hatuyajali. Baada ya kuwa Mungu umetufundisha miaka na Mtume katufundisha namna ya kutumia miaka na miezi na namna ya kusherehekea, muangalie Abu Darda asema nini. Abu Darda asema katika maneno yake mazuri mno, maneno yake ambayo yanachemsha damu ya mwanadamu mwenye imani, asema inna ashadda ma akhafu ala nafsi, hakika lile ambalo mimi naliogopea zaidi juu ya nafsi yangu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, an yuqala li, nije niambiwe mimi, ya Abad Darda, ewe Abad Darda, kad alimta, hakika umejua, kaifa amilta, ma alimta, ewe Abad Darda, hakika wewe umejua, ulijuaje? Mungu alikujulisha. Ulijuaje? Mtume alikufundisha. Nani kati yetu sisi ambaye hajui siku zake za Kiislamu za kusherehekea? Nani ambaye hajui siku ambazo si zake za Kiislamu? Kadhalika umejua, kaifa amilta, basi umefanyaje? Ma alimta, baada ya kujua kile ulichokijua. Hili ndilo swali analiogopa Abad Darda kesho ya umul qiyama, atakapoulizwa ulifanyaje baada ya wewe kuijua dini yako, baada ya wewe kujua siku za sherehe zako, baada ya wewe kujua maovu ambayo hujashiriki, hufai kushiriki, ulifanyaje? Hili ndilo alikuwa akiliogopa. Fawallahi sote tutakwenda kuulizwa, kwa sababu tushafundishwa
tutaulizwa tulifanyaje baada ya kufundishwa. Wakana yakulu, alikuwa akisema Abu Darda, lau ta'lamuna li akuna ba'da al-maut, lau majua vile ambavyo mimi mwanadamu nitakuwa baada ya mauti, lama akaltum ta'aman ala shahwa, hamungekula chakula na huku nyinyi mwasikia raha na kile chakula. Leo kila mmoja ajua basi vile atakavyokuwa baada ya mauti yake, hangelikula chakula na huku akisikia raha na matamanio ya hali ya juu. Wala sharabtum ta'ama, wala sharabtum sharaba, wala hamungekunywa kinywaji, ala shahwa, na nyinyi mkiwa huku mwasikia raha na matamanio ya hali ya juu. Wala dakhaltum, wala hamungeliingia, baitan tastadhilluna fihi, nyumba mkawa nyinyi mwapata kivuli ndani yake, hamungeliingia kabisa. Asema wala dhahabtum, na basi mungelienda, ila sa'idin, katika uwanja, tadhribuna sudurakum, majichapa vifua vyenu, yani mwang'ang'ana kuhakikisha mumefanya mema. Hatusemi tadhribuna sudurakum mukaona kwamba haya ni yale ya mashia, kwamba haya tuingieni barabarani ngumi za kifua. Tadhribuna sudurakum ni kwamba mwang'ang'ana kuhakikisha kwamba mumefanya linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watabukuna, na mukawa munalia, ala anfusikum, juu ya nafsi zenu. Wala wadhittu, na mimi natamani lao ningekuwa, anni shajarata, ningekuwa ni mti tuwa ulowekwa, yani na maana natamani ningekuwa ni mti ulopandwa, thumma tukal, kisha unaliwa, ningekuwa basi nishamalizika. Ni mtu anayefikiria baada ya kujua mafunzo ya dini yake yatakayotokea baadaye, asema natamani leo ningekuwa ni mti ulopandwa, kisha watu wakala matunda ukamalizika, ingekuwa yashamalizika. Lakini tuko duniani, tumefunzwa dini, tumeelekezwa na Mtume, tutakufa. Baada ya kufa kuna maswali tutakwenda ulizwa kwa yale tuliyofunzwa, yale tuliyofunzwa tutaulizwa, tutajibu nini? Jiulize wewe utakaye kwenda katika ufuo kuungojea ati mwaka mpya, kesho yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu akikuuliza utamjibu nini? Je, haya ni katika niliyokufunza katika kitabu changu? Akikuuliza, unalo jawabu la kumjibu? Je, hili ni katika alilokufunza mtume wangu? Unalo jawabu la kumjibu? Na la kusikitisha, watu hukusanyika kukatokea matokeo mara nyingine, pengine mtu akafa katika area zile, au akafa katika tokeo lile. Umekufa mahali pabaya, kwa sababu umekufa kuwa unawatilia nguvu wasokuwa katika dini yako, unaivunja dini yako. Kesho yaumul qiyama utakuwa una jawabu gani la kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na pia moja kwa moja tunaweza kusema ni katika suul khatima, khatima mbovu, kwa sababu umekwenda katika shughuli ambazo la munasabata laha bidinina, halina mnasaba na dini yetu. Chunga sana, chunga sana. Ikiwa wewe ni kusherehekea, wallahi ziko sherehe za kusherehekea. Sherehe ya kwanza ya kusherehekea, baada ya kuwa umefahamu mtume amekufunza nini na Mungu amekufunza nini, basi ujue kuwa sherehekea ni lipi jema ulilolianza
likawa mwaka umemalizika, nalo umelimaliza. Ni lipi baya ulopambana nalo? Mwaka nenda mwaka rudi, mwaka wamalizika na ukawa wewe umeliondoa. Hii ndiyo furaha, isije tukawa vishindo. Happy New Year, bado hakuna cha happiness yoyote. Imekuwa ni neno linalotoka halina mnasaba wote, wala halina faida yote. Wewe wamwambia mtu happy new year, bado hakuna happy kwa yule uliyomwambia. Pengine ni mjane, bado huzuni zimemringiza, bado matatizo yamemfunika, huna msaada wote uliyomfanyia. Iko wapi happy? Wamwambia happy, bado mwenzako ana mayatima chungu mzima, wadhalilika mitaani, wadhalilika majumbani, pengine wamefukuzwa na fees, wamekaa majumbani. Wewe hatikisha ndio kumwambia happy. Iko wapi happy hapo? Huoni wamchomesha kidonda alichonacho? Wewe wasema happy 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 happy. Ziko wapi happy ikiwa barabara zenyewe ngamia apata tabu kutembea? Kisha mwasema happy. Wasema happy happy happy, mitaa yenyewe afadhali chui kuishi kuliko watu walioko katika mitaa. Happy iko wapi? Kwa tisha, mitaa ya tisha kabisa, utafikiria kuna wanyama mbuai katika mitaa. Kila mmoja akipita atahadhari, napigwa kipanga sasa, nakatiwa mifuko sasa, sijui mfuko nilobeba nenda nao nyumbani kupelekea watoto viazi, utafika haufiki. Hata kama wafungua mlango pia usimamiwe na kijisu katika ubavu, hatoa huo mfuko. Wewe ukuja nao kwa furaha kwa watoto wako, wautoa mlangoni wampa mtu na kijisu. Happy iko wapi? Ikiwa ni happy, ni watu tuhakikishe tumeleta happy ya amani. Ikiwa ni happy, tuhakikishe tumeleta happy ya kazi. Ikiwa ni happy, tuhakikishe tumeleta happy ya elimu. Ikiwa ni happy, tuhakikishe tumeleta happy ya ibada. Iwe ni happy usubuhi ukiingia msikitini, tuko hivi, tuko hivi. Ushawahi kuingia alfajiri msikitini ukakuta watu hivi? Nawauliza Waislamu, ushawahi kuingia msikitini alfajiri mkakuta watu wako hivi? Hiyo ndio itakuwa happy. Siku hiyo kutakuwa na happy ya kisawa sawa. Lakini kila msikiti uendao safu mbili, tatu, nne, tano, huwezi kupata zaidi ya hapo. Huwezi kupata zaidi ya hapo. Lakini hebu iwe kuna fainali ambayo itaanza saa kumi alfajiri, na mabanda yaambiwa yatafunguliwa. Chelewa uangalie utapata nafasi, chelewa uangalie utapata nafasi. Hiyo ndio happy watu walionayo, sio happy ya uhakika. Happy ya uhakika ni kuweza tuweze kutoka asubuhi tuingie msikitini sote. Hiyo ndio happy ya uhakika, ni kuweza kutembea katika mitaa yetu tukiwa na amani. Happy ya uhakika ni kuhakikisha mayatima wako katika hali nzuri. Happy ya uhakika ni kuhakikisha elimu imesambazwa kwa njia aina yoyote, tajiri na maskini wote wanasoma. Hiyo ndio happy. Tuzunguka tukitezana shere na kuambiana maneno, alladhi la tujawizu taraqiyatana, ambayo hayawezi kuvuka hata mishipa ya koo. Na si happy new year, happy new year, happy new year, happy new. Za nini? Za nini? Angalia ni hili janga la corona lilotokea. Lakini ingekuwa ni Januari ile tunayoijua, ungesikia haja Januari. Hutoki tena Januari. Hajaingia hombi watoke.
nini? Wamekwenda kufanya haki zao za ndarandaruka, wakandarua kila kitu, wakamaliza kila kitu, hawana peni, hawana shilingi, wapeleka watoto shule viatu hawana, wapeleka watoto shule hawana fees, wapeleka watoto shule hawana hiki na kile, kumbe yeye amekwenda ndarua kila kitu. Tuko wapi? Tukiwa tutaka happy, tuhakikishe tufuate miondoko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iangalie hapi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia ikija Eidul Fitr tutoe nini? Zakatul Fitr, liyafrah, ili yafurahi man alfaqir, walmiskin, wote wawe na hapi. Angalie hapi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapi ya Idul Adha, wale maskini wapate vyakula, wale nyama za udhia, watoka kila mmoja na furaha. Hizi ndizo hapi alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuziache zetu tuzishike nyingine? Na la ajabu, hivi kuna watu watachinja mbuzi kusherehekea mwaka mpya, na mfungo tatu ulipita, Idul Adha ikapita, akasema sina pesa za kununua nyama ya adhiha. Si ni msiba huu? Pandikizi la msiba. Umwache Mungu na mtume wako, ufuate mipangilio ya watu ambao wenyewe hawakukubaliana. Hatutaki kusema mengi ili tufunge, lakini hebu iangalie tarehe yenyewe ya hizo sherehe. Je, kuna makubaliano? Hamna makubaliano, kwa sababu wao huzipanga hizi sherehe, wanazisherehekea fi ayami shita, katika siku za shita za kusi. Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala milad al-masih fi ayami sayaif, alijalia kuzaliwa Isa katika siku za kaskazi, na dalili ya hiyo ni Qur'ani tukufu inaosema wa huzzi ilayki bijid'in nakhla tusaqitu alayki rutban jamia, tikisa kigogo cha mtende zitakuangukia tende. Lakini hebu fikiria, zitaangukaje tende? Wakati huo ni kwamba kulikuwa ni wakati ni ukame na kumekauka kauka, Mwenyezi Mungu akalijalia lile la kutikiswa mtende kuwe na usahali wa kufanyaje, kuanguka tende. Lakini wamsherekea katika siku za Musa ambazo ni kinyume kabisa na miladi Masihi alayhi salam. Na sisi tukaweza kufuata, tunapotea jamani. Tuitafuteni furaha kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na